Karibu ndani ya Mishe Mishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Na Rosie the Nanny, the lady who came in the limelight wakati alikuwa kitoka Lebanon kukuja Kenya, na familia ambayo alikuwa anafanyia kazi kule ilionekana kumlilia sana kwenye airport. Wale watoto wa familia ile walikuwa traumatized na kurudi kwake. Kufikia sasa tunafahamu kwamba Lebanon kuna vita. Vita baina ya Lebanon na Israel, na kuna vilipuzi, kuna mauaji ambayo yanaendelea katika nchi hiyo. Kuna video moja ambayo inafanya mzunguko mtandaoni ya boss wake Rosie ambaye anaonekana akilia kwa huzuni na ni kama anaomba msaada. Na watu wamejitokeza na kumwambia Rosie, it's your time now to give back to that family, ni wakati wako wa kuwasaidia kwani walikusaidia wewe kwa wakati fulani. Rosie the Nanny amejitosa na kuzungumzia hilo, ameweka wazi kwamba amejaribu, alitry kwa convince pia wao waweze kuja Kenya ili waweze kuwa salama, lakini imeshindikana kwa sababu airport zimefungwa. There is no way they can vacate, there is no way wanaweza toka nchi hiyo, na kwa sasa amebaki tu kuombea Mungu na kuwa wish all the best, ama kuwatakia heri njema na kulindwa na Mungu peke yake. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. I'm also doing good, trying to be good, like really. I've seen this kind of comment, like it's more than one. It's like a whole comment section. Wanasema, they are telling me like, I should tell my boss to come over here, accommodate them. They did me good. I'm supposed now it is my round to do them good, like help them. Let me tell you one thing. The airport is closed. I proposed that offer to them and told them to come here at least to, until kukuwe salama, then they go back. But unfortunately, kumefungwa, awezi ingia, you cannot go in and you cannot come out. The only thing I can do right now is just pray for them and let God work it out for them. That is the only thing I can do as a person. I'm just a human being. Sina ujanja wowote. Manze. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. I'm also doing good, but not with fine. I just received news about my friend who is in Lebanon. It's so heartbreaking, like someone really had to deal with. She's scared, she's traumatized. Like, I don't know what to say, I don't know what to do. And mind you, there are some people who are still calling me like, Rosie, connect me to go to Lebanon. So I'm like, are they unaware? Are they ignorant? Don't they see the news? I don't know. Like, I don't know. Please, please, please. For now, Lebanon is a no-go zone. Don't go to Lebanon if you want to go. And please keep our brothers and sisters in prayer. I just want to go home. I know as much as nataka pesa, but as single parent, it is the most difficult thing to deal with. Yeah. Unataka ukae hapo advise mtoto wako. She's turning teenage, anataka ku understand how easy it is gonna happen. Me growing up as a teenager, mwenye kuona mtu anamu advise, I ended up nikapata ball mapema at the age of 14, which was so bad, but singefanya chochote. So hizo vitu zikarudi sana, sasa zinanisumbua akili. Nikiwa kule naona ni kama naweza muacha hivyo, mtu akuja mdanganye.
aenda hapa mpata kitu kama hiyo. So mimi nikamwambia tu I just want to go home. Wale pia nawapenda na wao pia wananipenda. They want me because wamenizoea. My kids want me because mimi ndo mama yao. Wamekuwa traumatized when my marriage broke. So wajahil. So wajahil, mama ameenda amesafiri. Again mama amekuja tena ameenda. Nona. You want money, but the kids are suffering as well, mentally. Na when you wanna grow, hawatairudi kukuwa wadogo tena, wanaenda wakiwa wakubwa. By the time nimemaliza tena huko 2 years, nikirudi, sitaweza kudeal na mental health ya watoi. Ndapata kama kila mtu amepata venya, amepata, amedipati venya, amedipati. That money, hiyo mpesa itanisaidia. So I had to calculate it, mimi nikasema tu wacha nirudi home. Whatever come may. See, ati nimetafuta pesa mingi that I'm coming home. I have a lot of cash. But I just want that peace because peace ilikuwa imeondoka. I have no one to tell. So it was draining me. Yeah. But I thank God. I smiled until last moment. Siku treat watoto wao vibaya. Until I went back home. You're a strong woman. That thing, I feel that part. Like when the kids saw the other love, they were like, Mama, unapenda wengine na sio tupendi. And you're trying to give both ways. Actually, nobody understands what I go through because I'm caught in between. Wale wananipenda kama mama yao. Na siezi wafanya chochote wani hate. Wangu wananipenda kama mama yao, siezi wa hate. Dividing this love in between, wote ni watoto, awaridhiki. No, you are doing my best, na kuna mtu anakuwa left out. So wale, wakona familia yao. Yeah. Napata pesa kule, nile hawa. Na hawa, waelewi, because they are kids, wezi wa judge. Unaona? So mi nikawambia, mi narudi nyumbani. Let me just go. And this time, I'm quitting for good. Sitaki kuwacha wale nikiwa nimewa promise I'll come back. I don't want.